utatoa tena nafasi kwao katika utaratibu mwingine. Tutawaomba washiriki wote wawili waje juu pamoja. Ramadhan Ali na Ahmed Ali, tutawaomba wote wawili waje juu pamoja. Na tutatoa kama yatafika, tutatoa maswali manne. Tutatoa maswali manne kwa maana ya mawili mawili. Mshindi atapatikana hivi: nitakapoulizwa swali akakutega muulizaji kwa kukuuliza, kukuambia rudia, huyo amekosa. Make tumehifadhi, tunajua namna ya kutega mwingine. Akikutega muulizaji akakwambia rudia, maana yake wakati memori yake ina search, huyu atakuwa amekosea. Maana yake atakuwa amepoteza alama, hata kama jibu atakalolitaja baadaye litakuwa sahihi. Na ikiwa maswali yote yatakuwa yamekwenda sawa, kwa sababu hatusemi swali hili ni lako, swali hili ni la fulani, atakayeweza kujibu kwa haraka, yeye ndio atakayekuwa mshindi kwa siku yetu ya leo. Utakapoulizwa swali, inatakiwa uwe ni mwenye haraka kujibu, na ukitega kwa kuuliza kwa kuomba uulizwe swali, utakuwa umepoteza alama. Sikiliza. Exita kiki huyo. A'udhu billahi minash shaitani r-rajim. Wailun yawmaidhin lil-mukadzibin. Ya boga katika sura An-Nisaa. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.